About another very vibrant route here in Nairobi, that is Ongata Rongai, which I believe has some of the most pimped out matatus I have seen in Nairobi. Igunza is there hoping to board one, hopefully go, but make sure Rudy Ofisi. Igunza? Timon, Minko Fiti, as you said, to go up by Ongata Rongai. Now you spoke about 125,000 touts and drivers actually in the matatu industry. A huge chunk of that number should be here in Ongata Rongai. And as you can see behind me, it's business as usual. Most of them here actually being those ones that we call kamagera, or people who normally get squads anytime the drivers are taking a rest, either to grab a cup of tea or even have lunch. But then again, we have the official drivers who will take over from them as soon as the matatus are full. It's not an easy job, Yvonne. Some of them wake up very early in the morning just to make sure they hit their targets. Some of them actually come during the day because they had a longer night and everything of that sort. We want to speak to the management of one of the circles running business here in Ongata Rongai, because their crew says that they don't prefer speaking directly to us, but they appreciate when their grievances and any other issues, including interviews, are actually channeled through the management of this circle. Karibu ndugu. Labda utuambie jina yako, kazi yenye unafanya na ile sako ambayo unasimamia. Kwa majina naitwa Gabriel Kinywa. Mimi ni field manager Rongao Sako. Na sako yako inaitwa? Rongao Sako. Rongao Sako imekuwa ikifanya kazi kwa miaka ngapi sasa? Sasa hivi tumekuwa kwenye field kwa muda wa miaka 10. Amazing tu sana. Madereva wenyu na makondakta, siri yao ya kufanya kazi iwe maridadi kabisa inakuwaga nini? Kwa sababu wamesema you understand them better, siri yao ya kufanya kazi vema ni nini? Kwa kawaida kazi ni kupanga, na mnapokuwa na uhusiano mzuri kazi hufanyika vyema. Kupanga unamaanisha nini? Ninamaanisha uhusiano wetu na madereva wetu, conductors na wale wengine ambao kwa sasa tu, kwa sababu tuko na fleet kubwa. Alafu unapata pia saa hii kwa sababu ya COVID na venye maisha imetupeleka saa hii, unapata wengine wao wamekosa nafasi. So huwa tunasaidia kwa njia ya kuwagawanyisha. Unapata wengine wanaingia weekend na wengine wanaingia the weekday, between the week. Sasa hivi target ya kila siku ya matatu kama hii kwa nyuma yetu ni how much on average? Matatu kama hizi zina mwenyewe anahitaji pesa ngapi mwisho wa siku? Okay, utapata kuna wale saa zingine wanataka target ya juu, na wengine pia wana understand. Though tukielewa kulingana na maisha venye iko saa hii, wengine wako na madeni, so target zao huwa ni tofauti kulingana na gari venye iko. Utapata gari mpya pengine target yake iko juu, na hizi gari ambazo ni zimetumika kiasi unapata target iko pande ya chini kiasi. Ha, ukisema target iko juu ni pesa ngapi tunazungumzia? Zamani tulikuwa tunasema target ya ngiri 12, lakini kwa sasa hivi I think gari yenyewe inatuwekea pesa mingi ni ngiri 7 hapo. Hata saa zingine zinakosa kupiga kwa sababu saa hii tumeumizwa sana. Kiuchumi tumeumia kwa sababu mafuta iko juu, bei ya mafuta imeenda juu sana. Na kama unavyojua, 2 weeks ama sometimes before tukuje tufungue Nairobi, mafuta ilikuja ikapandishwa. After that tulipandishwa mafuta, alafu sasa ile capacity tulikuwa tunabeba ya 33 kwa gari kubwa na 14 kwa gari ndogo ikapunguzwa. So hata ile pesa tulikuwa tuna target, saa zingine una target hizo ngiri 12, inakuwa ni ngumu sana kuzipata. Alafu tena unapata zile expenses zenye zilikuanga kama parking. Unapata kama hapa Kajiado unalipa parking ya Nairobi ambayo tunalipanga kwa gari kubwa tunalipa 3650, na huku Kajiado tunalipa 3000. So unapata ile target inafinyika kwa sababu zile ngiri 7 unaletewa ndizo utahitajika kwa mwisho wa mwezi ulipie parking. Pare gari yako inahitaji services, kuna wear and tear, pia kuna barua za mwaka ambazo tujai punguziwa, na tuelewi ni kwa nini hatukuweza kupunguziwa, kwa sababu unapata kama mwaka mzima ile bei tulikuwa tunalipia ya barua za mwaka bado haijapunguzwa. So ndo tulikuwa tunaomba serikali
at least watu wa matatu tunaendelea kuumia na tumeumia sana. Sisemi watu wa matatu ndio wameumia peke yao kwa sababu Kenya mzima watu wote wanaumia. But ningeomba serikali kwa sababu tunapata sekta zingine kama usafiri wa train. Unapata train inabeba the same same ile capacity ilikuwa inabeba. Unapata inabeba capacity. Lakini ikifika ni kwa watu wa matatu sisi unapata naambua lazima tu maintain the social distance. Ukienda soko, enda Marigiti, enda Mudhurwa, enda Gikomba, utapata capacity watu bado wako the same same way. Sasa ndo tunauliza kwani hii COVID iko tu kwetu kwa watu wa matatu? Okay. Yeah. Na sasa mkiekea mtu target, crew, conductor na dereva, akose kuhit your target. How do you deal with that? Okay, kuna lingana kwa sababu labda target inaweza kosa kufika kwa sababu labda gari iliharibika. Hizi gari zetu zingine zimeendelea kuna ile wear and tear zimeisha. So unapata labda mtu hakuweza kwa sababu moja ama nyingine. So tunakanga chini tunaelewana tunajua ni kwa nini. So And eventually mtu tuseme akikosa nidhamu. Najua squeeze juu ya sako wengi wako na nidhamu. Lakini wawili watatu akikosa nidhamu. How do you deal with such situations? To be sincere, zile challenges tulikuanga nazo zamani. Watu wame change a lot. Our crews wana behave vizuri sana kwa hata kwa barabara. So ni ile kitu unasikianga discipline is paramount. So kila mahali unapoenda siku hizi unahitajika lazima discipline kuwe. So tunajaribingi kuongea nao after kuongea tukiona labda kuna ile maelewano ndio tunachukuanga punishment ya namna fulani ambayo haitawaumiza sana lakini mtu atasoma kitu. Yeah. Amazing tu sana. Hiyo ni management ya Ronga, one of the biggest circles hapa hivi kwa Nairobi, Ongata Rongai Route Yvonne. Na umesikia malalamishi yao as well as some of the things that they are doing to make sure their circle is actually tick. Na wanasema angamadza Ronga ni zi debe inakuanga. Amazing tu sana. And you know the old saying that says if it is too loud then you're too old mtu wangu wa power. And that's how we are winding it up. Cheki picha nyuma yangu. Back to you Yvonne. Lakini kuna mahali itabidi utafsiri tafadhali. Hapo sijaelewa. Kidogo. And maybe I am too old. Thank you. Patrick Igunza is actually in Rongai. So tafadhali Igunza rudi kazini. Yeah? But thank you for that. It's important to see how the circles operate.